pasi hapo. Sikiza, sikiza kidogo. Naomba. Naomba na hapa mimi natoa ilani pia at the same time. Sawa sawa? Hakuna BNB yoyote inaruhusiwa hapa kama haina CCTV camera. Mtu yote ambaye ana operate BNB bila CCTV camera, kitu kama hii kifanyika, next time we'll take action against that person. Tumeelewana? Tumeelewa. Kila mtu lazima aike nini? CCTV camera. Sasa hiyo ni ilani napeana kabisa. Pasi hapo. Sikiza, sikiza kidogo. Naomba. Naomba na hapa mimi natoa ilani pia at the same time. Sawa sawa? Hakuna BNB yoyote inaruhusiwa hapa kama haina CCTV camera. Mtu yote ambaye ana operate BNB bila CCTV camera, kitu kama hii kifanyika, next time we'll take action against that person. Tumeelewana? Tumeelewa. Kila mtu lazima aike nini? CCTV camera. Sawa? Hiyo ni ilani napeana kabisa.